Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ametoa wito kwa vyombo mbalimbali hapa nchini, hususan vya sheria, kubuni mifumo ya kisheria itakayoweza kuwasaidia wananchi kuondokana na changamoto ya kisheria wanayokumbana nayo. Dr. Tulia ametoa wito huo leo Juni 5 mwaka huu 2025 wakati akizungumza na waandishi wa habari katika siku ya KARI iliyofanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza hawa wanafunzi ni sehemu ya jamii ya Tanzania, kwa hivyo na wao wanaishi kwenye hii jamii. Kwa kila mtu kwenye jamii alipotoka anafahamu changamoto ambazo pengine zilimsukuma hata yeye kuja kusoma sheria, na mojawapo ya mambo ambayo wameeleza hapo kwa kweli kwa kifupi kabisa ni kwamba wameziona hizo changamoto na wamejaribu kutafuta suluhu ya hizo changamoto. Ni kwamba watu wengi hawana uwezo wa kufikia msaada wa kisheria katika zile hoja walizonazo ama changamoto walizonazo. Sio tu kufikia, lakini kujua pia kwamba changamoto yao hiyo ipo kisheria ama inaweza kutatuliwa kisheria. Kwa hiyo wametengeneza mfumo mzuri ambao katika jamii yetu mtu popote pale alipo ana uwezo wa kuingia katika huo mfumo, akaeleza changamoto anayopitia na wao watampa sasa ushauri wa kwamba changamoto yako ni unayopitia kisheria iko hivi na hivi na hivi, unaweza kuchukua hatua hizi na hizi na hizi, ama unaweza kwenda ofisi hii, unaweza kwenda mahakama hii na mambo kama hayo. Kwa hiyo wanao huo mfumo umeweka mazingira mazuri ya kumsaidia Mtanzania kule aliko. Lakini tunafahamu wazi kwamba tunapozungumzia mfumo hasa mfumo ambao uko kidigitali, sio kila Mtanzania ana uwezo wa kufikia hata huo mfumo. Sasa hawa wanafunzi wanapojaribu kuangalia zile changamoto ambazo zimewafikia kupitia mfumo, wanapata picha sasa kwenye jamii ni aina gani ya changamoto ambazo zipo, na kwa kuzijua hizo changamoto zilizopo, basi wanaweza kuzitafutia majibu hata kama si ya kutumia huu mfumo, sasa ya kutumia ule mfumo ambao wataweza kuonana nao moja kwa moja. Na ndio maana hoja ulioisema hapa kwamba watakapotoka hapa wakiwa wanafunzi wataenda huko nje ambako sasa pengine unaweza kusema ni sokoni, ama unaweza kusema ni moja kwa moja kwenye jamii. Wanakuwa tayari wana picha ya ni mambo gani ambayo wanayapitia. Lakini ukiacha hilo ni kwamba upo utaratibu katika sehemu ya mafunzo ambao wanayapitia, wanafanya utafiti. Sasa ule utafiti huwa unataka wafanye utafiti katika mambo ambayo yako kwenye jamii yetu. Mtu hawezi kufanya utafiti nje na jamii ile ambayo inamzunguka, lakini pia nje ya jamii ya Kitanzania. Anaweza kufanya mambo mengine ambayo pengine anaweza akayapata kufikia mfumo huu wa kidijitali, lakini wakati huo anaweza kufanya utafiti ambao jambo analipitia yeye kwenye jamii au anapitia jamii yake. Sasa yale pia yanatoa fursa kwa huyu mwanafunzi atakapokuwa amemaliza masomo yake kuweza kujua suluhu za namna ya kutatua hayo matatizo, lakini pengine atakapolikuta tatizo ambalo liko tofauti na yale ambayo aliwahi kuyasikia, atakuwa tayari ameshajifunza namna ya kufanya utafiti ili ile changamoto sasa iliyopo aifanyie utafiti na aone namna ya kuitatua. Sasa nimefurahi kwamba siku kama ya leo kwanza ipo hii ni mara ya 4 kwa taarifa ambazo wamezitoa kufanyika, na jambo hili kufanyika maana yake linaunganisha wanafunzi, lakini pia wale walioko huko nje ambao watawapokea hawa wanafunzi. Wanavyokuja wale wa kutoka sasa kule labda tuite sokoni, wale watakao wapokea wanapata nafasi ya kuwasikia wakiwa wanafunzi bado. Kwa hivyo mtu anajua kwamba kwa kweli nitilie maanani kwenye jambo hili, kwa sababu hawa ambao watanipokea kule nje wanatarajia niwe nafahamu jambo hili, ama niwe na muonekano fulani, ama niwe na tabia ya aina fulani. Kwa hiyo hayo yote kwa sababu wanaeleza wale wanaowapokea kule, inakuwa ni rahisi kwa mwanafunzi kuyapokea kuliko ile moja kwa moja kwa mwalimu ambaye yuko naye kila siku darasani. Wanapokuja wale watu ambao wako kwenye soko, inakuwa inamrahisishia yeye zaidi ama inamjenga zaidi akiwa bado mwanafunzi. Kwa hivyo ni jambo la heri kabisa, na nitumie fursa hii kuwapongeza sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hasa kupitia sasa shule kuu ya sheria na jambo hili ambalo wamelianzisha, na nimeona pia vyuo vingine navyo vinafanya hivi. Kwa hivyo ni jambo zuri kwa kweli, na pengine nitoe wito wa jumla tu
kwamba lisiishie kwenye mazingira ambayo ni ya shule kuu za sheria katika hivi vyuo vikuu, lakini pia shule nyingine kuu zilizoko katika hivi vyuo vikuu kuweza kutengeneza mazingira ambayo soko linaweza kwenda huko kwenye vyuo na kueleza mambo gani wanayatarajia. Hii itasaidia katika kumjenga huyu mwanafunzi na kuwa na utayari wa lile soko atakalokutana nalo, kuliko kumwacha mwanafunzi mpaka anamaliza miaka 4, miaka 5 kulingana na kile anachokisomea, halafu kule nje ndio unasema mtu aliyetayarishwa hakutayarishwa vile ambavyo tunamtaka. Lakini ukisema kwa maneno ni tofauti na ukiwepo hapa. Kwa hivyo nimefurahi pia kukuta taasisi mbalimbali ziko hapa, zile zinazowapokea wanafunzi waliosoma upande wa degree ya sheria, lakini pia waliosoma sheria ambayo inahusu utekelezaji wa sheria, nayo degree iko hapa. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.